Mimi naitwa Mary Lomuri Alomilio. Mimi ni mkazi wa Burat. Ile jinaitwa Kakili. Ile kazi mimi nafanya, mimi ni mfugaji na pia ni mkulima. Ikawa wakati nilipohamia hapa Isiolo, hii kijiji ya Kakili, wazazi wangu niliwapata wakiwa wafugaji. Na mimi pia nikawa mfugaji wa mifugo, mbuzi, ng'ombe. Kulikuwa na mahali pa nyasi, kulikuwa inapata, yani mifugo haikuwa na shida ya pata nyasi. Maji ilikuwa nyingi. Sasa ikawa huku tukapata ikiwa mzuri, na ndio sababu tukaishi, tukakubali kuishi huku. Kulingana na vile watu waliendelea kukata miti, saa hii tuseme mambo na mvua hatupati kwa sana, ukame imeanza kuongezeka. Pia ukosefu wa maji, wanyamapori ikawa sasa wanatafuta mahali ambapo wanaweza pata green na maji karibu. Sasa wakati wanapotoka pori wakitafuta maji, wanapata hizi mimea yetu, wanaona ni chakula. Mimi nilianza mambo ya ukulima wakati nilipoanza kuona mifugo imeanza kukufa, kwa sababu hapo awali nilikuwa na mifugo kama 100. Lakini wakati mabadiliko ya anga ilipoanza, ukame ikaingia, nikawa ninapoteza mifugo, napoteza karibu mifugo 20 mara moja, 10 hivyo. Sasa nilipoona mifugo vile inaendelea kuisha, ilibidi nikaangalia, nikasema kwamba ni vizuri pia nianze mambo na ukulima. Nalo muri ya kangolo, mimi naweza kuwa sasa nalima nyanya, naweka mboga. Nyanya baada ya miezi 3 mimi naanza kuvuna. Lakini mboga kwa mwezi 1.5 mimi naanza kupata pesa. Watoto wanapata nani? Na pia naweza pata school fees nusu, kitambo nyanya hivi niweze kuwalipia yote.